mwaka 2002 ndio mara ya kwanza tulisikia mambo ya muungano, tukiwa bado tunafanya na shirika lilikuwa linaitwa Naheco. Kwa hivyo Naheco ilikuwa inashughulika mambo ya housing, mambo ya uzoaji wa takataka. So kuna watu waliotoka Nairobi wakakuja waka introduce, lakini mara moja hatukuweza kuingia kwa muungano kwa sababu alikuwa anasema daily savings na sisi tulikuwa tumezoea monthly savings. Kwa hivyo ilichukua muda, wakakuja wakachukua watu wawili kuja Nairobi, wakaenda Mombasa, lakini pia hiyo haikufanya tuanze maendeleo ya na muungano. Lakini around 2 or 3 tuliweza kuja Nairobi watu 15, at least watu watatu kutoka kila group stand kutoka kila mahali. So wakati ambapo tulienda pale, tukaenda pia tukatengeneza kamati ile ya Naheco na ile ya muungano. Kwa hivyo ilikuwa sisi watu wa muungano tutamobilize savings kuelekeza upande wa Naheco. Na kuanzia hapo tukakubaliana, daily savings ikaanza, kuna groups zile ambazo zilikubali, na tukaweza kutembelea groups nyingi kabisa katika mji wa Nakuru. Nafikiria wale ambao walikuwa kwa Naheco sana sana walikuwa wale wazee wa kitambo, na walikuwa wamegawa Nakuru katika sehemu kadhaa sana sana kwa mambo ya environment. So hawakuwa na wengi, pia walikuwa ma landlords. Kwa hivyo mambo ya savings ni kama hawakuwa nayo sana, walitaka labda jina. Sisi pia tukaona mambo ya accountability haikuwa nzuri sana. Kwa hivyo tukaona hii ambayo wanasema tujiwekee pesa zetu, tukafikiria hiyo ndiyo bora zaidi.